Ndo tabia gani hiyo? Ndo tabia gani unaofanya? Hapa shakuja. Yaani baada ya kufanya kazi zenu nyingine za ndani, mikazi zimejaa, yaani kama yaani mnachezea hiyo feni. Ni mambo ni mchezea feni mimi. Sasa si tunacheza. Wewe ndo kama mnacheza ndo mchukua hiyo feni mchezee. Sasa kwa nini tumekosa? Na tusicheze kidogo tu. Unaona kama tunafaidi. Njoo cheze wewe. Kweli ile kubwa jinga jamani. Nasikia mama yako anavonituka. Mwazika mama kwa hapa duka mincha kata kuitwa tu mjinga nita mjinga. Mwangalie miuti yake. Miuti sasa wewe nakuhusu nini? Yaani usisema hata vingine ambavyo havikuhusu. Mimi nachukiaga mimi. Yaani huyu anapenda sana kunijibiza huyu. Huyu. Afu wewe sele baba yako kwa ndani subiri atoke. Pande na watoto. Wewe utapigwa shoti. Na wewe naye. Sasa lofanya hapo linangoja nini? Simu liingize ndani. Toka hapo basi nipeleke ndani. Sogea hapo. Kugonga. Sogea. Baba. Baba sile mambo. Baba. Mbona kwa kile kile mimi anaanza kwa kile kile nini? Baba jamaa tu maana kumekuja mtukana kitu wewe. Nje. Namkubali. Jana usiku tu hiyo ikapamba nzima je. Sasa means friend, kwa nani? Suko tunakaota sasa hivi hapo tu nisememe hapo means friend. Nenda kamwage baba. Kampiga baba. Steve. Yani wewe kunipiga mimi? Sasa mwanao ananiona ni ananitukana kama hivyo uko hapa hapa atakumpiga umpige. Sawa lakini wewe ndio kunipiga mimi? Sivu. Okay, amesha babangu. Haya njoo chukue. Shida yako kamwage. Unataka kunipiga? Sikupigi Steve, njoo chukue kopo lako kamwage la mkojo. Bara lako linanuka hivi. Njoo toa. Misha kusema njoo chukue. Njoo chukue mkojo wako. Njoo chukue, naogopa nani shaka basi kupigi, njoo chukue bara lako kamwage. Njoo chukue kamwage bara lako linanuka na toa harufu. Nisogezee hapo. Ah, nakusogezea. Ah. Ndio chukua bara lako. Nyake ndio toa harufu bara. Kamage kule.